Chukua vitambulisho. Chukua kura ikikuja. Wale wazee wamepoteza vitambulisho na wamama, hata kama uko na miaka 100, enda chukua kitambulisho. Na chief hakikisha na wakasa ya kwamba kila mtu amepata kitambulisho. Sisi tulipunguziwa pesa milioni 60 kwa Sirisia constituency kwa ajili ya watu kuwa wachache. Population yetu iko chini. Tuko na wote ilikuwa 7 ikaletwa paka 3. So wanapeana kulingana na wingi ya watu. Watu wakipata milioni 220, sisi tunapata 140 million. Na nyinyi msikue na kiburi. Wachana mambo ya kukua na Maringo. Nataka kuambia senators ya Kenya hii ya kwamba hakuna siku ati wanataka kusema ati CDF itolewe ende kwa county government. County government inapata bilioni 15 kama yetu. Na uwezi uona kitu, uwezi uona kitu. Nionyeshe useme yeye sisi kama serisha county government imetuchengea chochote. Onyeshe iko wapi? Hakuna hata moja. Ukienda shule utaona ya CDF. Hata hii mahospitali, dispensaries, health centers. Ni sile wetangula alichenga hapa na Waluke. Kuna ati hati county government imepea hata MCA wetu pesa acha achenge. Sasa county government ilete miradi katika hii constituency, katika hii sub-county. Na hakuna pesa kusema ati CDF iende kwa county government. Miaka 2 walichukua pesa ya sports. Sasa hii watoto hakuna michezo wanafanya. Hey, kifika Disemba watoto wanaangaika tu na pesa iko kwa county government. Ilitolewa kwa CDF ikawa devolved ikaenda kwa county government. There is nothing. Na mabilioni. I repeat again. Support the government of the day. Ndiyo mimi nikienda huko. Kama saa hii nikienda, naenda na pride yenu. Naenda na pride yenu, very proud. Kwamba watu wa Sirisia walisimama imara. Na mimi, kabla sijatoka mche sema Waluke sasa tumetosheka ruti nyumbani, nitahakisha ya kwamba nimedeliver what I always promise. Because I know that now I'm close to the President of the Republic of Kenya. Natembelea saa hii makanisa nikiomba ikiniombea ndio miaka iongezeke. Na mimi naenda kukaa 131 years kwa hii series hii. Na nitahakisha ya kwamba nimefanya. Come close. Wale walikuwa kwa hiyo upande hiyo mbali na mimi iisenda karibu. More bubwami. Ne hulia pamoja.